oda ya mheshimiwa. Umeongea maneno mkazo lakini umeyapunguza. Umeyapa yani kama vile kutokumsikiliza yani ile ile vipi ni unakusikiliza na na nimeamua kuingia mwenyewe hivi na hivi na hivi. Haina shida mheshimiwa, kazi inaendelea. Alafu sasa mwishoni wakati mwishoni wakati unakaribia kumaliza kuzungumza na mheshimiwa, simu inaita. Usikate kwanza hiyo kabla simu inaita. Unachofanya sasa wakati simu iko hapa, hii ina vibration, sawa? Unaitoa unaangalia hiyo. Sawa? Inaita. Eh ndio, huko unamaliza kuongea na nani? Na mheshimiwa. Ndio. Sawa mheshimiwa, haina shida. Ah, sawa, majukumu mema na wewe. Unaweka pokea. Hello. Sawa. Yeah. Kazi inaendelea. Haina shida, haina shida. Ah, asante, asante. Hello?